BBC wamedai kuwa Haji alikuwa na hofia kuwa angeugua iwapo angetumia sabuni na maji. Miezi michache iliyopita wanakijiji walimshawishi na kumpeleka bafuni kumuogesha. Hata hivyo haikupita muda aliugua na hatimaye kufariki dunia siku ya Jumapili. Ndugu wa Haji hawajulikani ingawa alikuwa kipendwa na wanakijiji waliomjengea kijumba alichokuwa kilala. Alipata umaarufu zaidi kutokana na kuvuta sigara nyingi kwa mkupuo, ambapo wakati mwingine alikuwa akitumia mabomba ya maji kuweka kinyesi cha wanyama na kuvuta kama sigara. Ilidaiwa kuwa alikuwa anakula wanyama waliooza na kunywa lita 5 za maji kila siku kutoka kwenye ndoo chafu. Taarifa zinadai kuwa usafi ulikuwa unamfanya augue. Madaktari kutoka Tehran wanadaiwa kumpima mapema mwaka huu na kubaini kuwa alikuwa na afya tele. Kutokana na kifo chake, rekodi isiyo rasmi sasa inashikiliwa na mwanaume wa India ambaye hajaoga wala kupiga mswaki kwa miongo kadhaa sasa. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2009 ya Hindustan Times, Kailash Singh aka Kalau anadai hataki kuoga kwa sababu ya kuipenda nchi yake.